Hivyo napenda kuwasalimu kwa jina la Yesu mahali popote mnaposikiliza nyumbani. Ni nafasi njema tena kuweza kushiriki neno la Bwana pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Neno letu la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 kasoma mstari wa 16 hadi 23, na kisha tutasomewa Mwanzo 19 mstari wa 26 tumalizia hapo. Karibuni kwa neno la Bwana. Kisha watu hao wakaondoka huko wakielekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, mfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. 20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. 22. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. 23. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? 19:26. Lakini mkewe Rutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Jina la Bwana lisifiwe sana. Neno letu linatoka mahali pale, na ujumbe wangu wa siku ya leo ni nyakati za kugeuka na kumkaribia Bwana. Nyakati za kugeuka na kumkaribia Bwana. Kwa Kiingereza tunasema the season to stand, turn and draw near to God. Nyakati hizi ambazo neno la Bwana linazungumzia ni wakati Mungu alishuka kutoka mbinguni akiwa na malaika wake wawili, na akawa anaelekea Sodoma na Gomora nani angamize miji ile, kwa sababu uovu na dhambi zao zilikuwa zimemfikia Mungu. Na nashukuru Mungu kwa sababu wakati Mungu alishuka kuleta adhabu zake katika miji ya Sodoma na Gomora, ni hatari kuchukua neno hili na kujua ya kwamba yeye alimtia mtumishi wake Ibrahimu. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa sababu ya Ibrahimu kuamini, Mungu akamfanya kuwa mtumishi wake. Neno hili linaweza kuthibitishwa katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 23, ya kwamba Mungu akawa rafiki wa Ibrahimu kwa sababu moja tu, Ibrahimu alipata kumwamini Mungu. Na nyakati hizi ni vizuri tujue kanisa na wapenda ya kwamba Mungu hata sasa anatembelea marafiki zake. Akawa anatembelea rafiki yake, lakini kusudi kubwa la kutembelea rafiki yake si aweze kutembea tu, lakini alikuwa ndani yake na kusudi ya kwamba atamfundisha rafiki yake mambo ambayo alikuwa anayatenda. Na wakati alikaribia katika hema ya Ibrahimu, neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba Ibrahimu akainuka akakimbia akaenda akamkaribisha katika hema yake. Hata nyakati huu, nyakati hizi ambazo zinakumbwa na janga hili la corona na ambalo limekuwa tishio kwa wanadamu dunia nzima, ni nyakati zetu nzuri kwa Kenya, ni nyakati zetu nzuri katika la Bwana. Pata nafasi kumkaribisha Bwana katika mioyo yetu, kwa sababu katika kipindi kile yeye anawarehemu na kuwaokoa. Tunaona ya kwamba Mungu alipokaribishwa na mtumishi wake Ibrahimu pamoja na malaika, wakaandaliwa chakula wakala, na baada ya kula wakainuka wakaelekea katika njia yao wakienda katika Sodoma na Gomora, ili Mungu akaangalie. Neno linasema kwamba akaangalie kama vile uovu na dhambi ambazo zilikuwa zimefikia sikio lake, hivyo ndivyo mambo ambavyo ilikuwa. Na tunamwona pia hii, tunaiona ya kwamba
Ibrahimu akafuata wageni wake nyuma. Na Mungu akafika mahali akasimama. This is my message today. God reached us somewhere and he stood. Amen. Akasimama pamoja na malaika na wakageuka. Kwa maana picha inatuonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa anafuata polepole nyuma yao. Ikafika mahali kwa sababu alikuwa ametoka kwa kufikishe. Mungu baba wetu akasimama. Unafika wakati na inawezekana. Hata sasa Mungu apate kusimama na apate kugeuka na apate kutuinulia uso wake atutazame. Tukiwa tu tutakuwa tumefanyika rafiki kwa Bwana kwa sababu ya kumwamini. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye alipogeuka akanena katika moyo wake, na namshukuru Mungu kwa sababu Ibrahimu alipata kujua ya kwamba kuna kitu katika moyo wa Mungu. Akasema tena nitaficha mtumishi wangu Ibrahimu yale ambayo ninaenda kuyafanya katika Sodoma na Gomora. Akasema ya kwamba maana ninamjua. Nataka kukuuliza swali la rafiki yangu, mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, dada yangu, je, unajulikana na Mungu? Mungu anapo teremka kufanya ghadhabu zake kuyakusha katika wenye dhambi na wale ambao wanapenda uovu, je, anaweza toa ushuhuda ya kwamba ninamjua, kama vile alitoa ushuhuda juu ya Ibrahimu akasema ya kwamba ninamjua Ibrahimu, na akasema ya kwamba ninajua yeye ataelekeza kizazi chake katika kumfuata Mungu, katika kuweka sheria zake na katika kufanya haki juu ya wanaye kizazi baada ya kingine. Na Mungu alipogeuka akasema ya kwamba je, nitaufikia mtumishi wangu? Na ni ombi langu ya kwamba hata sasa, na ni vizuri kujua kabisa ya kwamba Mungu hata sasa hajawaficha watumishi wake neno ambalo ako tayari kulifanya. Unapoangalia katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7 inasema ya kwamba Mungu atalifanya neno lolote. Jehova atalifanya neno lolote kabla hajamjulisha ama hajamfunulia siri zake mtumishi wake Ibrahimu, mtumishi wake nabii. Tunajua ya kwamba Ibrahimu alikuwa nabii, maana neno hili pia linamuingia kabisa, linamulenga kabisa. Unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20 na mstari wa 7 neno la Mungu linamtaja Ibrahimu mtumishi wake kama nabii. Ni vizuri uangalie maandiko, ipate nafasi katika mahali ambapo uko nyumbani. Angalia Genesis chapter 20 and verse 7. God spoke about Abraham that he is my prophet. Hata sasa Mungu hakawaficha watumishi wake mambo ambayo yuko tayari kuyatenda. Hata jambo hili ambalo limetokea na coronavirus sio mizani, hata nataka hivi, sio jambo ambalo liko mizani katika watumishi wake. Kuna watu ambao waliwajilisha miaka mingi na sasa mambo haya yameenda kutokea, na sababu moja Mungu kumjulisha watumishi wake mambo ambayo anaenda kuyatenda ili wapate nafasi ya kuomba na kuangalia pengine Mungu atakaidi. Na si mara ya kwanza Mungu kugaidi kutoka katika jambo ambalo amekusudia kulitenda uovu, ambao amekusudia kutenda watu wake. Na tunamwona mtumishi wa Mungu hapa Ibrahimu aliposema ya kwamba ninashuka. Ibrahimu akaambia na Mungu, ninashuka kwenda Sodoma na Gomora kwa maana uovu na dhambi zake zimepanda kufika katika masikio yangu. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Ibrahimu alisikia hivyo, yeye akamkaribia Mungu. Na kuna mambo mawili ambayo yalifanyika wakati Ibrahimu alikaribia Mungu. Jambo la kwanza, Mungu akampatia Ibrahimu nafasi. Hata Mungu alisimama akampatia Ibrahimu nafasi ya kukaribia kwake. Na jambo lingine, akapatiwa nafasi ya kupata kuombea wenye haki ambao walikuwa katika Sodoma na Gomora. Sitaki kuingia katika yale maombi na maombezi, lakini nataka kuambia kwamba Mungu akamjulisha mtumishi wake ya kwamba sitawaangamiza, hata sasa haitafanyika, haitafanyika juu ya wenye haki pamoja na waovu. Sitawaangamiza wenye haki pamoja na waovu. Jina la Bwana lisifiwe. Na ni vizuri tutambue, na ni vizuri kuomba, na ni vizuri kuangalia ya kwamba Mungu hata sasa yeye yukali anasimama, kwa sababu hiyo ndiyo desturi yake. This is the behavior of God. Yeye akasimama akamtazama mtumishi wake, akamwangalizia uso wake, akampatia nafasi ya kukaribia yeye, akampatia nafasi ya kufanya maombezi. Hizi ni nyakati zetu watakatifu, hizi ni nyakati nzuri za Kenya za kusimama, kugeuka na kukaribia Mungu. Tuone kana kwamba yeye atagairi uovu ambao umeelekea dunia mzima na hasa kwa kanisa lake, na ninaomba hata juu yetu katika jina la Yesu Kristo.
Tunapoangalia katika kitabu cha Yona, jina la Baba lipate sifa, katika kitabu cha Yona sura yake ya 7, sura yake ya 3 na mstari wa 7, wakati mfalme alisikia mambo ambayo Yona alikuwa anayanena kuhusu kuangamizwa baada ya siku 40, neno la Mungu linasema ya kwamba yeye akawaagiza watu wote mpaka wanyama wafunikwe na magunia, na kisha waombe siku 3 bila mtu yeyote, hata wanyama hata watoto kukunywa ama kukula chochote. Na hii akasema ya kwamba ni nani anayejua, jina la Bwana lisifiwe, ni nani anayejua ya kwamba Mungu angegeuka na afiani hasira zake kali ili azituangamize. Nataka kusema hata sasa ni nyakati nzuri za kusimama wapendwa, ni nyakati zetu nzuri za kugeuka wapendwa, ni nyakati zetu nzuri za kumkaribia Bwana, na sio kumkaribia tu, amekupatia nafasi ya kumkaribia, amekupatia nafasi ya kuitafsiri, amekupatia nafasi ya kufanya maombi na maombezi. Tuangalie kana kwamba anaweza simama. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni nani anayejua kana kwamba Mungu angesimama na anaahidi ageuke. Na hicho kitu alifanya juu ya nchi ya Nineve, waliponyenyekea Mungu akatuma neno lake, nao wakasikia wakanyenyekea. Jina la Bwana lipewe sifa. Maneno haya ya mtambo wa Nineve yananitia nguvu. Akasema ya kwamba who knows when a God will turn. We are in the season of turning and drawing near to God. Na neno Mungu linasema mstari wa 10, na Mungu alipoona ya kwamba wamegeuka, when God saw that they turned and they did repent, he turned from the evil he wanted to bring upon them. Akageuka, akaachana na uovu ambao alikuwa ameletea nchi ya Nineve, nao wakaokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nafasi yetu kuweza kugeuka, kumkaribia Bwana, na sio hivyo tu, kuweza kusimama na maombi na maombezi katika jina la Yesu Kristo. Ninahisi ndani ya moyo wangu, na nimesikia kuangalia vile mambo yanavyoelekea, ninahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu amesimama, na hisi ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu amegeuka, na hisi ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu amempea kabisa na Wakenya nafasi ya kugeuka, kuachana na njia zetu mbovu, na kugeuka, kuachana na mambo ya dunia, na kumgeukia Mungu na kumkaribia na kumwanza kumsihi ili Mungu aturehemu hata katika nyakati hii hizi za janga hii za korona. Mungu atugeuzie uso wake na aturehemu na ili tuokoke. Tunapoangalia mstari huo wa 10 na 26, Genesis 19:20, tunaona ya kwamba kuna watu ambao walipewa nafasi ya kuokoka kutoka katika lile chaka la kuchomwa na moto katika miji hiyo ya Sodoma na Gomora. Mungu akampa nafasi mtumishi wa Mungu Rutu pamoja na mke wake pamoja na binti zao wawili, na kisha wakaagizwa waende, wakaomba malaika waruhusu waende katika miji ya mji wa Soa kwa sababu ulikuwa karibu. Lakini tunaona walipoondoka na waliondoka ili wasiangamizwe, Mungu akapata nafasi ya kuwarehemu waokoke, wao wakaelekea. Lakini mke wa Rutu akageuka, alisimama akageuka, akainua uso wake katika Sodoma na Gomora, maana mahali pale kulikuwa utajiri wake, mahali pale kulikuwa na mali, mahali pale kulikuwa na marafiki. Na nini kilichofanyika? Alipogeuka akasimama, akageuka, akaelekea kile, ameelekeza macho katika nchi ya Sodoma na Gomora. Neno la Mungu linasema ya kwamba mara tu akageuka na akawa jiwe la chumvi, na mahali pale yeye akaangamizwa. Alikuwa na nafasi ya kuokoka. Wakenya tuko na nafasi ya kuokoka, na nyakati zetu za kugeuka kuangalia dunia raha, ni nyakati zetu za kugeuka. Ikawaje kuna mali, ikawaje kuna rasilimali, ikawaje kuna mambo mengi ambayo yako duniani? Si nyakati zetu za kujiangalia, lakini nyakati zetu za kusimama, ni nyakati zetu za kugeuka, ni nyakati zetu za kukaribia Mungu, na tupate nafasi hiyo ya kupata kuomba na kuombea nchi yetu, na pia wale ambao wameathirika katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. I want to say this, my brothers and my sisters, this is a call to stand, this is a call to turn, this is a call to draw near to God. This is what we want to do. Maandiko yakasema ya kwamba wewe utakora kwanza neno la Mungu, yeyote atakayeingia jina la Bwana ataokoka. Mungu awabariki sana, awatende mema. Bye bye.